Habari ndugu yangu. Leo ninapenda kuchukua nafasi hii ya kukuonesha kirusi cha ukimwi na muonekano wake jinsi kilivyo mara baada ya kuingia kwenye mwili wa binadamu na kuweza kushambulia kinga ya mwili. Hivi kirusi cha ukimwi ni nini? Au kwa maana ya HIV. HIV ni kirusi ambacho kinashambulia kinga ya mwili ya binadamu. Na mara baada ya kinga ya mwili kuwa dhaifu, binadamu huyo huweza kuonesha dalili za maradhi mbalimbali ikiwemo upungufu wa kinga mwilini. Kirusi hiki kimekuwa kikijibadilisha katika muundo tofauti tofauti kiasi kwamba mpaka leo ishindwe kupatikana dawa inayoweza kumuua au kumtokomeza kabisa. Hebu tazama muonekano huu. Hapa ndio utajua kirusi kinapojibadilisha mara kwa mara kinapoingia kwenye damu zetu.